La Mecque des Basses. Sasa nasema hivi, wewe ujui uchungu wa igali. Ujui, ndio maana unabisha ujui. Shuka. Safi. Hivyo ndio ninavyotaka. Sasa twende. Pengine ile hali ya kubadilika kiuchumi ndiyo inayomzuzua, yani kipato. Nona, kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Lameki, hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo kabisa. Huyu ni nani wako? Huyu ni mama yako. Mama yako, eh? Unalitambua kabisa kama huyu ni mama yako, sindio? Kabisa. Kwa nini umjali mamako? Pyuku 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 pyuku. Sijui ndo na data.